Halo, halo, karibu katika Nondo za Mwijage. Leo nataka niongee ishu muhimu sana ambayo itakusaidia uwe very productive katika biashara yako. Nikisema biashara namaanisha mtu yoyote ambaye anafanya biashara yoyote ambayo inahusiana na kulipwa commission. Inawezekana unauza insurance, inawezekana upo kwenye network marketing kama mimi, inawezekana ukawa unafanya mauzo yoyote. Okay, hii ni tip muhimu sana ambayo itakusaidia kuzalisha zaidi. Kawaida ni kwamba kwa watu ambao wanafanya network marketing au wanafanya mauzo au watu ambao wanalipwa commission, kawaida huwa wanajihisi wao ndio mabosi katika biashara zao. Kwa mfano ninaongea na network marketing kwa sababu ni professional ambao mimi nipo na ninafanya. Huku tunachokifanya ni kwamba tunashare fursa ya biashara, tunashare bidhaa au huduma na tunalipwa kwa kufanya tunachokifanya. Sasa tuna mistake, tunadhani hatuna bosi. Leo nataka nikwambie wewe una bosi. Haijalishi unafanya kampuni ya aina gani, ila bosi unaye. Sema tu umjui. Bosi ni nani? Bosi ni mtu ambaye ana control ratiba yako ya siku, ambaye anakuambia ufanye nini kila siku, ambaye anakuambia uelekee wapi na ufanye nini siku ya leo. Sasa katika network marketing mfano, bosi wako mkubwa ni nani? Bosi wako mkubwa ni hichi kidude. Hii inaitwa diary. Diary ndio bosi wako. Manake kwa mfano mimi ukiangalia hapa ilikuwa ni March 15. Okay, manake hizi ni appointment ambazo mimi nimeziseti jana. Okay? Na hizi ambazo ni leo Jumatano tarehe 16. Okay? Ni appointment. Hadi tarehe 18 na appointment. Manake nini? Manake ukitaka kujijua wewe unafanya vizuri, utaangalia diary yako. Diary yako ndio ina kila kitu. Chochote unachokifanya kitu ni diary yako. Diary yako ndio appointments ambazo umeziseti wewe kwa siku au kwa wiki, zipo humu ndani. Huyu ndiye anayekuambia nini cha kufanya siku ya leo, nini cha kufanya ndani ya wiki moja, nini cha kufanya ndani ya wiki mbili, nini cha kufanya ndani ya mwezi. Kwa sababu kila kitu unachokuwa umepiga simu na kuseti appointments either za watu ambao wanategemea kununua bidhaa au kwa watu ambao wanategemea kununua huduma ulionayo au kwa watu wote ambao wanategemea kujiunga au kununua, lazima useti katika diary yako. Na unapoamka asubuhi, diary yako ndio inakuambia ufanye nini. Mtu yoyote ambaye anafanya network marketing au anafanya biashara yoyote ambayo inategemea kulipwa commission kwa kutafuta wateja, huyu mtu akiwa hana diary na diary yake haijachafuka, yani maana yake kumwambia afanye nini saa 2, saa 3, saa 4 na nani atakayempigia simu, huyo mtu hatofanya vizuri katika biashara. Na huyu ndio bosi wetu sisi katika biashara yetu. Huyu ndio bosi wako mkubwa kabisa. Huyu ndio anakuambia nini cha kufanya. Kwa unachokifanya nini? Unachokifanya ni kwamba unapopiga simu kwa kuwa na name list yako, unapopiga simu unatakiwa uset appointment nyingi sana katika diary yako. Na unaposet appointment unatakiwa uweke muda. Kuna watu ambao wanatakiwa kununua bidhaa, labda mtu akakupigia anataka kununua bidhaa wiki mbili kuanzia leo, unatakiwa umset katika siku husika. Mtu anataka kujiunga wiki tano tatu kuanzia leo, unatakiwa umset katika hiyo siku. Muda gani utampigia simu? Watu ambao umewapigia simu wakasema utawapigia baadaye, unatakiwa uandike mule kwamba nawapigia baadaye. Hawa unaandika na namba za simu. Ile diary yako ndio inakuambia ukiamka asubuhi lazima ufungue diary yako kwanza, ujue vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya, watu gani unatakiwa kukutana nao, appointment gani ambazo umeziset. Hiyo inakusaidia. Na ukitaka kwenda extra zaidi, unaweza ukaiplan wiki yako kabisa. Maana yake ukajua ndani ya wiki hii utafanya presentation ngapi, muda gani, uta block time gani utafanya presentation, muda gani utaenda lunch, muda gani utampelekea mteja bidhaa, kuna muda gani, lazima ujue hicho kitu. Lakini ukitaka kufanikiwa zaidi, unaweza ukaiplan wiki yako, mwezi mzima ukawa umeplan. Unajua una seminar lini, kwa ukiwapigia watu unawasetia kwenye seminar lini, wa seminar kubwa za ukumbini. Lini wanakuja kufanya seminar ya wiki, ni siku gani, na siku gani utafanya training, na siku gani utakutana na timu yako, na siku gani ambao unaenda kumtembelea wateja. Unatakiwa ujue kile kitu kinachoendelea katika biashara yako kisitokee bahati mbaya. Kinachotokea ni kwamba asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanafanya biashara ambazo wanalipwa commission huwa hawana diary. Ukiwa huna diary maana yake huna bosi. Ukiwa huna bosi maana yake utakuwa unajua ufanye nini, siku gani, na saa ngapi, ufanye nini lini. Maana yake wewe huwezi kufanya vizuri sana katika biashara, utaona biashara ni ngumu sana. Kwa hakikisha una bosi wako, na bosi wako ni diary yako. Na diary yako ikiwa imechafuka sana, ninapokaa na watu ambao wanasema hawana wateja, wanalalamika hawana watu wa kujenga timu,
huwa tunaangalia diary zao kwanza, kwa sababu unapopiga simu zako lazima useti katika diary hizo presentation. Ukiziangalia mule ndani, mtu akiwa na diary ambayo imechafuka sana, huyo mtu atakuwa na matokeo makubwa kwa sababu ana appointment nyingi sana. Inawezekana zile appointment zisifanikiwe. Kwa mfano jana mimi nimeseti appointment kama zile 5 au 6, lakini hakuja mtu hata mmoja. Haina maana kwamba hawatokuja, hapana. Asubuhi ya leo nitawapigia simu tena, nitaseti appointment nyingine. Taendelea mpaka tajikuta niko busy na appointment nyingi. Siku zote mimi naangalia diary yangu. Kwa mfano sasa hivi nipo natengeneza mguu wangu wa 5. Kwa hiyo nipo Arusha. Leo ni jana ilikuwa tarehe 15. Okay? Leo hii ni Machi, lakini Machi jana ilikuwa tarehe 15, maana leo ni tarehe 16. Nimekuja kwa Arusha, mguu wangu huu ambao naujenga katika timu yangu umetengeneza pointi 1200 mwezi uliopita, yani mwezi huu uliopita. Sasa tumeanza mwezi mpya. Tunaanza mwezi mpya tarehe 13. Kwa hiyo naanza kutengeneza movement hapa sasa hivi. Kwa hiyo napenda ni dokumenti safari yangu nzima. Okay, ni dokumenti, lakini naweza nikaweka video hizi private na nikazitoa pale ambapo nitakuwa nimekamilisha malengo yangu. Lengo langu ni kwamba nini? Lengo langu siku zote ni kuwafundisha watu wengi waweze kufanikiwa kwa kufanya biashara ya network marketing professional, waweze kuachieve ndoto yangu kubwa. Lakini ndoto yangu ni kuwafikia watu wengi zaidi, sasa wa Tanzania ambao hawajui Kiingereza, kwa sababu information nyingi zinapatikana katika Kiingereza. Waweze kuona hii profession ni kitu kikubwa sana ambacho unaweza kukifanya kama professional, kama mimi nimefanya na ninafanya vizuri. Kuna watu wengine wanaweza wakafanya na wakafanya vizuri. Naamini video hii imekusaidia, naamini umepata value. Ubarikiwe sana.